على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa hakika tumewadhihirishia kitabu hiki amana milima, mbingu na ardhi, lakini wakaona uoga kuchukua amana hii, wakaona kuwa hawatokitendea haki, hawatoifanyia amana hii haki kama mlivyokuwa inavyotakikana. Allah subhanahu wa ta'ala akaonea huruma, akasema subiria niswali. Na hii inaonyesha pale ambapo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kuwa milima, majabali, mbingu na ardhi kama laukuwa ingeteremshwa juu yao hii amana ambayo ni Qur'ani, basi ungeiona yenye kunyenyekea, yenye kupasuka pasuka. Lakini yote hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa watilka al-amthal, na mfano huu nadribuha linnas, tunapiga kwa watu la'allahum yatafakkarun, ili waweze kufikiri, ili waweze kutafakari kuwa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala afanye hivi. Lakini wanadamu tumekuwa mbali na kufikiri. Lakini viumbe hivi ambavyo kuwa vilitakiwa amana hii vibebe, licha ya kuwa viliogopa ukibeba amana hii, lakini havijaacha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, havijaacha kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, havijaacha kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kuonyesha kuwa kweli viumbe hivi vilikuwa vinaogopa, na mpaka hivi sasa bado vinamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii yote ni kuonyesha kuwa vipo kuwa ni kinyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi wanadamu, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa amana hii tukampa mwanadamu, na mwanadamu akipokea amana hii, ndio ambokuwa tumejisahau amana hii ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ya kubeba Uislamu, ya kubeba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuwa ni madhalim, tumekuwa ni majahili. Kivipi? Kwa maana madhalim, hatutaki kufuata yaliyokuwa yapo ndani ya ile amana, yapo ndani ya kile kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumekuwa ni majahili, kwa maana hatukitambui kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ile amana ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakitambui. Na kwa nini hakitambui? Kwa sababu hatujakuwa tayari kuisoma, hatujakuwa tayari kutambua Uislamu wetu, kaa chini na kupata mafunzo mbalimbali kuwa je Uislamu wetu ukoje. Na ndio maana wengi ambao kwamba walikuwa wanazungumza, kila mmoja akija lazima azungumzie swala la elimu, swala la kutafuta elimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ndio msingi wa kila kitu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume, hakuna jambo la kwanza ambalo kuwa amelifanya isipokuwa ni kufundishwa na mwalimu wake amekuwa ni Jibril, amekuwa Jibril ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii inaonyesha nini? Lazima amana hii tusome. Lakini Uislamu tumejiweka mbali na amana hii, tumekuwa ni madhalim, tumekuwa ni majahili, na tutambua na tuelewa kuwa kwa kule kutambua kitabu cha Allah ndio maana mafsadi, mfarakano mingi katika jamii inatokea, kwa sababu hatujakuwa tayari kusoma kitabu cha Allah. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lengo la yeye kutubasi ni kumwabudu. Sasa tunamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tutambui kile ambacho tunakifanya? Wengi katika Waislamu hivi leo utakuta kila mmoja azungumza, angalia kadha wa kadha, angalia Uislamu huu, angalia hivi na hivi, lakini utakuta wengi wao ni akili zao wenyewe wanasema, ni maneno ambayo yanatoka katika matamanio na nafsi zao, lakini hawajakuwa tayari kusoma kitabu cha Allah na kuzungumza kwa vile ambavyo kitabu cha Allah kinataka. Wengi tumeihama hii Qur'an, tumehama hii amana ambayo tumepewa, na kuihama amana hii. Uhamaji wa kwanza ni kule kutokuwa tayari kusoma, kwa maana tumesha tayari kusoma na kusoma tu kwa Uislamu. Haijalishi tu kwamba kusoma na kujua kile ambacho kwamba kimeandikwa ndani ya Qur'an, ndani ya mashafu
chini ukawa unaweza kusoma vizuri tilawa, bali kusoma kwa maana kujua tilawa, ukisoma maandishi yake kwa uzuri vile ambavyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha, lakini pia kujua maana ya kile ambacho kuwa kipo ndani, kipo ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia. Na hiki ndio kitu muhimu zaidi. Baada ya kushajua kusoma Qur'ani, basi inabidi ujue yale ambayo kwamba yapo ndani ya Qur'ani. Watukufu Waislamu, katika ndani ya Qur'ani kuna mazingatio ambayo kuwa ni makubwa mno. Kuna mambo ambayo kuwa ni muhimu mno, lakini wewe mwanadamu kwa vile kusoma, kwa vile kutambua kile ambacho kwamba kiko ndani, unaweza kuona jambo la kawaida. Unaweza kuona kiangalia masahafu, kuna kama vitu vingine tu, lakini watukufu Waislamu, ndani ya masahafu umejaa maajabu makubwa. Lakini sisi Waislamu hatutambui, lakini yote hanini kuwa tunasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu hapa akisimama akisema kuwa inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamepata ufaulu walipokuwa wamefuzu walipokuwa wenye kushikamana swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe maneno hayo unaweza ukachukulia madogo mno, unaweza ukasema tukasema tu vile basi, lakini kwa mtu amekuwa amesoma, kwa mtu amekuwa amekubali kukaa chini kupoteza muda wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maana ambayo kwamba amejua kujua. Sasa ili tutambue haya, lazima tuwe tayari kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tujue kile ambacho kuwa kipo ndani ya Qur'an. Lakini watukufu Waislamu, tuelewe kuwa uhamaji mwingine ambao kuwa tumehama Qur'an, tumehama maana hii ambayo kwamba tumepewa ule uhamaji wa kusikiliza. Wewe angalia, sio kusikiliza tu kwa maana bila kusoma Qur'an pekee, japo pia huko tumehama. Kwa maana Uislamu hivi sasa hapo tayari kusikiliza Qur'an. Na mfano mdogo, angalia katika majumba ambayo kwamba tunaishi, utakuta mtu ni Muislamu anasimamisha swala tano, anadai pia ni Muislamu, lakini kwa nyumba yake ni muziki asubuhi mpaka jioni. Tena kuna wengine ni mashindano, jirani yangu hapa katika muziki huu sauti yake iko chini kidogo, mimi subiri niinue iwe juu zaidi nimshinde. Jirani yangu katika muziki huu huwa toka mwaka jana, mimi subiria niweke muziki mpya ambao kutoka juzi. Ni kushindana. Ndio tumefikia hapa Uislamu. Huu ni mtihani kwa kwangu kufunga. Lakini achilia mbali kwenye majumba ambapo kwamba tunaishi hivi sasa, mpaka kwenye magari. Wewe angalia magari mbalimbali mikoani, ukikuta umepanda gari ambapo kwa ndani yake unasikizwa Qur'ani, basi hilo gari litakuwa la maajabu, na hata miili ya watu usishangaa kwa wachache. Lakini utakuta katika magari hayo kuna muziki, kuna watu ambao kwamba wanacheza uchi, watu ambao kwamba wanamsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kuonyesha kuwa tumehama Qur'ani katika upande wa kusikiliza. Lakini pia katika simu zetu ambazo kama tunatumia, utakuta wengi baada ya kukaa chini asikilize Qur'ani, au hata kama anatembea au hata kama anafanya shughuli zake, kupoteza muda wake kwa ajili ya Qur'ani. Kwa mtu huyu mtaani anaweka muziki, anasikiliza muziki ambao kwamba ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kuonyesha kuwa tumehama Qur'ani, tumehama maana ambayo kwamba tumepewa kwa kusikiliza. Lakini pia katika usikilizaji mwingine ambao kwamba ni usikilizaji wa kila mtu kwamba kipo ndani ya Qur'ani, akasimama mtu akazungumza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema kadha, ufafanua kile ambacho kwamba kipo ndani ya Qur'ani, pia Waislamu tumehama. Waislamu utakuta katika vikazi vingi ambavyo kwamba Waislamu mbalimbali wanahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hatuko tumehama. Sasa hivi zunguka katika mtaani huko, tafuta video mbalimbali, hapo hesabu Waislamu wako ngapi na sio Waislamu wako ngapi. Utakuta wengi wao ni Waislamu, lakini njoo hapa anapokuwa fadadaji Allah subhanahu wa ta'ala, utakuta Uislamu ni kidogo. Hii yote inaonyesha kuwa tumehama pia maana hii ambayo kwamba tumepewa katika hali ya kusikiliza. Na hapa tunazidi kujiweka mbali, kwa sababu ili tujue kile ambacho kwamba kipo ndani ya Qur'ani, lazima tukae chini. Mashehe mbalimbali kufanulia sasa tunahama vigo hivi ni vipi mtambua. Watukufu Waislamu, tusije tukahama Qur'ani hii, tuikumbatie, tuwe ni wenye kusoma, kuangalia na kutambua kile ambacho kwamba kipo ndani ya Qur'ani. Na watukufu Waislamu, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anashtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Rasul, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura.
hakika watu wangu wameifanya hii Qur'ani yenye kuhama, wameihama, hawako tayari kuisoma, kuiangalia, hawako tayari kusoma, kujua ambacho kwamba kipo ndani ya Qur'ani, hawako tayari pia hata kule kusikiliza kile ambacho kwamba kinazungumzwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kadha, Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivi. Pia wamehama katika Uislamu, wanapokuwa sio Waislamu, wakisoma hii Qur'ani, wala wanapokuwa wanataka Uislamu waupige vita kupitia hii Qur'ani, wanajua kile ambacho kwamba kipo ndani ya Qur'ani, kwa sababu wamekaa chini wakajua kwani kwenye Qur'ani kuna siri gani. Na hata ndio maana kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale makafiri walipokuwa wanaambiwa kuwa semeni la ilaha illa Allah, achilia mbali na kufuata yanayopanda ndani ya la ilaha illa Allah, kule kuambiwa, kule kusema tu la ilaha illa Allah, kusema walikataa, kule kusema tu walikataa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua tukisema la ilaha illa Allah maana yake ni ipi. Hivi leo katika jamii zetu tumechukulia neno la ilaha illa Allah neno la kawaida, tunazungumza katika tashahudi tukisoma hili la ilaha illa Allah, katika mambo mbalimbali tunazungumza, na limekuwa kama jambo la kiasi tunazungumzwa. Lakini watukufu Waislamu, neno hili na maana pana, na ndio maana hata wale washirikina kipindi kile walikataa kuzungumza kulisema neno hili, kwa sababu najua tukisema neno hili tunamaanisha kitu gani. Sasa Uislamu wa hivi sasa wanasema neno hili, lakini ukimwangalia yule aliyekuwa amesema na kile ambacho kwamba anakifanya hakiendani na hiyo la ilaha illa Allah. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui kwamba inataka nini, na yote hii nini tukikimbia katika sehemu kama hizi na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, za kuelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivi, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha hivi, na yote haya kwa ndani ya Qur'ani ni kuonyesha kuwa maana hii tumeihama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja tushtakie siku ya Kiyama. Wale makafiri ambao kama wapita walikuwa wakisomewa hii la ilaha illa Allah, walikuwa wanaona kama vile mtu kama makusi makubwa sana, kwa sababu neno ambalo kwamba limebeba maana bana, neno ambalo kwamba linakataa Mungu mwingine. Yaani ukisema tu la ilaha illa Allah, basi umesalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umekubali kuacha miungu mingine ambayo kwamba ni miungu ya kishirikina, na ukubali kuwa katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini watukufu Waislamu, kabla sisi tutambue na hatupo tayari kukaa chini kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tumekuwa ni kusema, lakini ukiangalia msemaji na ile neno utakuta haviendani. Yote hii nini? Ni kule kuhama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila namna. Na ndio maana hata Allah subhanahu wa ta'ala mbele akasema kuwa ili awaadhibu wale ambao kwamba ni wanafiki wa kike na wale wanafiki ambao kwamba ni wa kiume, na wale wanafiki ambao kwamba ni washirikina, na wale ambao kwamba ni washirikina wa kiume, na wale washirikina ambao kwamba ni wa kike. Wale ambao kwamba wamekataa kupokea maana hii, walikubali halafu hawako tayari kufuata, hawako tayari kufuata ile maana ambao kwamba wamepokea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu watu hawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia akasema kuwa ili awasamehe wale ambao kwamba ni waumini wa kike na wale ambao kwamba ni waumini wa kiume. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni msamehevu na ni mwenye huruma. Wale ambao kwamba atarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba wamekuwa tayari kujua kile ambacho kwamba kipo ndani ya ile amana ambayo kwamba wamepewa, na wakatambua makosa yao na wakatubia. Na ndio maana hata wale maswahaba ambao kwamba wametangulia walipopokea maana hii, wakaachana zile njia zao ambazo kwamba walikuwa wanazifanya, wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliokuwa wanaabudia masanamu, waliokuwa wanaabudia vyakula kama tende, wakaachana nayo na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vile wao walikubali hivi, Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe, na miongoni mwao katika hao Allah subhanahu wa ta'ala akawabashiria pepo aliyokuwa katika ulimwengu wao katika dunia hii, wakiwa maswahaba ambao kwamba ni wakubwa, ni maarufu: Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na wengine ambao kwamba watakia. Yote hii nini wamepata hivi? Kwa sababu wao wamekuwa tayari kuwa katika ile amana ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa amana ile na kuipokea. Lakini sisi watu Waislamu tuna msiba ambao kwamba ni mkubwa. Kama tutaendelea na hali hii, kama hatakuwa tayari kuchukua hii amana ambayo kwamba tumepewa, na amana hii watu Waislamu, wao angalia hata katika upande wa majini,
walikubali kuchukua amana hii, kama sisi kwamba tukubali sisi na majini tuelewa letu ni moja. Na hata ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa niabudu. Lengo lao ni moja, ndio lengo la malaika na wanadamu, lengo lao ni moja. Na ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaelezea katika sura Al-Kahf, akiwaelezea kuwa walikuwa wanasikiliza Qur'ani, akasema kuwa tumesikiliza Qur'ani ambayo kwamba ni ya ajabu, Qur'ani ambayo kwamba inaongoza katika njia ambayo kwamba imenyooka, inaongoza katika njia ambayo kwamba iliyonyooka, njia ambayo kwamba ni ongofu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuwa waliporudi kwa watu wao wakawahusia, wakawafundisha kile ambacho kwamba wamesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni majini nao pia wakaenda kuhusia wenzao. Lakini watu Waislamu tuwe tayari kuwa katika kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii amana ambayo kwamba tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile amana hii tukakubali tukaipokea. Kama amana hii tutaenda kinyume na vile ambavyo kwamba inataka na vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake anataka, basi tuelewe kuwa tutakuwa ni kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.